kuna tabia ya uongozi ambayo imekuwako hapa nyumbani ya kusema kwamba if we must work with government tupitie kwa Raila, ndio Raila tumwambie mambo yetu, ndio aambie president, ndio president aambie Raila, ndio Raila aambie Mudavadi na Wetangula, ndio wakuja huko. Listen to me, listen to me. Hiyo yote mwaka huu tumekataa, imeisha. Kama president sio Mluya, akitaka kuzungumza na Waluya atazungumza na Waluya direct, hata tumia Raila. Raila yenye kura anapata kutoka kwetu anatumia kula. Hata hii handshake na BBI na Kasia, Raila amepata 200 billion. Hakuna hata sumni yenye imefika hapa Western Province. Ndio mimi nasema vile mmekubali tumuunge jirani wetu, ndugu yetu, hasla kama sisi, William Ruto mkono, Ruto awe president, akileta maendeleo aleta hapa direct. Number two, ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula. Wakati Uhuru na Raila walikuwa wanawazungusha State House Mombasa, State House Nairobi, ndio waingize kwa mrengo ya ODM wakati ya azimio la ujinga yenye ilikuwa hapa Kasarani, walikataa hiyo maneno. Mudavadi hakuenda, Wetangula hakuenda. Aliyebaki huko ni huyu mzee mkora anaitwa Atwoli peke yake. Wetangula ni Mudavadi, they have done us proud. Mwayanza, sasa step ya mwisho ya Mudavadi na Wetangula, wajue kwamba we are waiting for them. Watoke huko, waje sisi wote tufanye na Mheshimiwa Ruto kazi. Mudavadi, kama una kiti fulani unataka, kama ni kiti ya permanent secretary chukua, kama ni kiti ya minister chukua, kama kiti ni ya deputy president chukua, mwenye atakupatia ndio huyu.